Habari, naitwa Veronica, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kazi yangu ni kusaidia familia kuwa na watoto wenye afya na akili. Akili ya mtoto wako inakuwa kwa haraka kwa kipindi cha miaka mitatu ya kwanza ya maisha yake. Kadiri unavyomsaidia kukuza ubongo wake kwa kipindi hiki, ndivyo atakavyokuwa mwenye akili na furaha katika maisha yake ya baadaye. Wanavyoendelea kukua, ndivyo wanavyozidi kujifunza zaidi. Leo tutaona jinsi ya kuchangamsha akili ya mtoto na kumsaidia kujiamini na kuwa na furaha kuanzia umri wa miaka miwili mpaka mitatu. Twende pamoja nami ukajionee familia ya Rashidi. Mwanae wa mwisho Abduli ana umri wa miaka mitatu. Twende. Hadi. Karibu. Asante. Karibu tena mpya kaka. Asante. Shikamoni. Asante. Abduli mambo? Poa. Mzima? Eh. Ah, nakuona umechangamka uko vizuri. Nini ki mtoto mzuri? Asante mtoto mzuri. Watoto wenye furaha na wanaojiamini wanaelewa haraka. Go. Ona wazazi wanavyocheza na mtoto wao na wanavyozijibu ishara zake. Kucheza na mtoto ni zaidi ya burudani. Na ndio njia wanayotumia kujifunza. Ni njia muhimu zaidi ambayo wanaweza kujifunza. Haya. Inuka ukae. Inuka ukae. Naweza kumfanya mwanao kuwa mwelevu kwa kufuata mambo muhimu matatu. Cheza, ongea, pongeza. Jambo la kwanza, cheza. Hakikisha unatenga muda kila siku kucheza na mtoto wako. Unataka uko wapi mtoto? Kuna michezo mingi, unaweza kucheza na vitu vya kila siku ndani ya nyumba. Na vitu unavyoweza kutengeneza mwenyewe. Huhitaji kununua vitu vya gharama vya kuchezea kukuza akili ya mtoto wako. Michezo kama kuhesabu, kupiga na kudaka mpira, kusoma, hadithi na kuimba, inasaidia kujenga uhusiano wa karibu na mwanao. Inakuza lugha na udadisi wa kutaka kujifunza. Jambo la pili, ongea. Ona wazazi wanavyoongea na mtoto. Umri huu, ujuzi wa watoto kuzungumza lugha unakuwa kwa haraka. Kutaja na kuongelea vitu mbalimbali kama viungo vya mwili, vitu wanavyochezea na vilivyopo nyumbani. Inasaidia kukuza lugha ya mtoto. Abibi nini hichi? Nini hichi? Ongea na mwanao mara kwa mara ili kujenga maneno yao na kuwafundisha usikivu. Imba nyimbo za watoto na kuwahamasisha kuimba pia. Jambo la tatu, pongeza. Tazama jinsi wazazi wanavyomjibu na kumpongeza mtoto. Kumuonyesha upendo mtoto na kumpongeza humjenga mtoto uwezo wa kujiamini na huimarisha ukaribu kati ya mzazi na mtoto. Kumwambia maneno kama vizuri sana, nakupenda, una akili, najivunia kuwa na wewe. Kuna mhamasisha mtoto wako kujifunza na kuchunguza. Jambo la mwisho na la muhimu, kumbuka katika umri huu, watoto wana uwezo wa kufikia mahala haraka na kuchunguza vitu. Hivyo utabidi uwe makini sana ndani na nje ya nyumba yako. Utaungua mwanangu moto, utaungua. Tali moto, utaungua mwanangu. Weti, moto, utaungua. Sawa. Mhudumu katoto katundu akanifanyeje? Kumlekebisha mtoto kwa ukali au kumwazibu kunapunguza kujiamini na kujifunza kwake. Badala yake, kumlekebisha mtoto kwa upole kunamsaidia kujifunza na kusaisha tabia yake. Sasa nimeelewa. Sawa, sawa. Naomba takumiza, naomba. Muweke mwanao kwenye mazingira safi na salama. Na uweke vitu vya hatari au vichafu mbali na mtoto. Na usiwaache bila uangalizi wa mtu mzima. Wote mnafanya kazi nzuri kujenga akili ya mtoto. Mmepata ugumu sehemu yoyote? Ah, Abduli, anaongea huyo. Ana maneno mengi. Ila nafarijika sana mwanangu anapojifunza haraka. Hii kazi ni zani ya nyewe wataalamu. Kumbe hata mimi naweza. Natamani ningepata muda nikaweza kucheza naye. Oh, safi sana. Kuna tofauti gani mmeziona kwa mtoto wenu? Ana akili sana, anajua maneno mengi kuliko watoto wengine wa rika lake.
Abduli anachangamka sana. Anaelewa vitu haraka. Anafuata maelekezo anayopewa. Mara nyingi anakimbia kimbia. Inachosha lakini ndivyo anavyojifunza. Watoto hebu uleta mafanikio mazuri baadaye kwenye familia na taifa kwa ujumla. Cheza, ongea, pongeza na ujibu ishara za mtoto ili kumsaidia kukua kiakili na ujasiri. Unavyozidi kufanya hivyo ndivyo na mtoto anavyozidi kuwa mwelevu. Cheza, ongea na umpongeze mtoto. Wazazi wenye busara wana watoto welevu.